Men vendigo på fejret, du kan tælle over. Se mimi. Jo, er jo med faren. Jo, er jo. Aya. Aya. Mimi ata. Bia nyi mnaenda yo nini? Wewe movie. Ndio tunaenda. Kwa hiyo mnafika saa hii. Nini mko na pressure hivi? Eh, lakini ngoja. Nini? Nyi mbona hamna haraka? Unajua vile tumekimbia? Mimi hata nilikuwa naenda Naivasha. Nimekuambia, nikaona tu acha tu hata nika. Si tumetoka Maroroi. Ah? Nyi mnalipa dongo ngapi? Check. Tabidi tu check kama wametumia yetu. Hey. Ndio kama but sawa mnaweza endaga. Sawa sawa. Nyinyi mko na line? Kwani kuna line? Hamjatumwa script. Sawa. Ah. Kitu yetu kikawa kwa sisi. Acha ni kwanti. Iko. Kuna mse yote mwenye anaandikiwa check analipo pesa kidogo. Sisi ndio tunalipo pesa. Wewe utafanya nini na do yako? Mi do yangu ya kwanza. Nita buy vest, na ikuwe bulletproof. Ai, bulletproof vest. Boss, unajua after shoot, nani anakutafuta? Bro. Hawezi jua. Hawezi jua. Everyone is your enemy. Everyone is your enemy. Wana chase the bag, si wewe. Si ndio maana mimi nasema, kama wase wana chase the bag, ina afford me bank gani? Chase. Ah. Ama ndo maana unaitwa kibet. Si ndio maana. Ai. Mimi unajua, wakinipatia 1 million, kitu yenye nataka kufanya, nataka ninunue njugu za 990,000. Nibakishe 10,000 tu ya miraa. So, njugu niko sorted. Alafu nitaanzisha kampuni ya kuuza nuts. Masikia? Uko ground. So, ukisikia wasi wamesema, wasi umesema amego nuts. Wanakujia nuts kwangu. Ni shop yangu wana promote. Kudia kwambia mazi. Iyo, iyo movie. I'm so happy to get this. I cannot wait. You know, hi, what? Nice to see you. I'm doing good. How are you? Look at you. Mumefika on time. Yeah. You know, very much on time. Actually, better late than never. You know, actually, at a green door, wakati mumefika. Oh, nice. Namnafika tu na actually have a seat. Well, thank you, Brian. Have a seat. Now we can go through the lines, huh? Well, okay. Yes, tumefika. Austin. Baite. BET nominee. Now this is the time that you are arriving in my set. Do you think I'm paying you for this? Do you think I'm paying you to arrive at this kind of time? Look at you now. What do you want to say? You have nothing to say. Listen, my set, my rules. I say that you should arrive here on time, but look at you, Kylian Murphy and his friend. Look at you arriving at the time that they want. Mumefika sasa. Mumefika. Do you think I'm going to take this? Do you think production is going to take care of this? What are you trying to say? Unasema nini? Unasema nini? Eh? Nakwambia, time waits for no man, but you, man, you wait for time to go, ndo mnafika, sindio? No, this is my production, and I said, time is money. Kwanza ingia niseta raka sana. Ingia! Baite and Austin. Skiza, scene one requires intense heat. Mpaka mpigane, sawa? I need to see the hate in your eyes. I need to see the boiling in your eyes. Action! Tuende! Tupigane! Cut! Hii nini mnafanya? Hatujanza. Au amjanza? Na simuanze! Mbona unavanga vinyasa? Because life is short. Move along me. Why? Since explain, it's a long story. Ah! Siku feel! Ama ni juu, si demo wako. Nimewapatia 2 minutes. 2 minutes, mria sisi. And if hamuta kuja with the perfect scene, you two are over with this. Okay. Yes. Chai. Munataka chai. You think this is a feeding program? Kama munataka kula simu wende home. Mwethani hapo tunawabembeleza. Go home. Go home if you don't want to work. I'm not paying you to eat. Uwezi fanya nini? Kama uwezi unaenda home. What do you want here? Go home. Allah. How are you girls? I'm good. Mshika lines? Yes, mshika wapi? In fact, mnajua si lazima mshika exact lines. You can be creative. Nja.
Niko na njaa. Don't worry. In 5 minutes, I'm taking you somewhere. Wewe ni nini wewe? Fanya kazi bwa. Ati unasema nini? The money. In fact, do you know kwa sababu mulifika mapema, I'm going to pay you overtime. So a check is going to come very handy. I'm your guy. Thank you, Brian. Thank you, Brian. Take your time. Mfurahie, yani sola hizi wapendeze. Scene 1, Vinny Baite and Austin fight scene. Camera uko sawa? Sound? Now in 3, 2, 1, and action! I hate you! I hate you! Do you need yourself in this set? Do I need you in my set? Do I need you in my set? Si unaweza tuonyesha example ndio tujue kama example. Fanya na huyu. Ni wasamehe. Girls, do you have your lines? Girls, do you have your lines? Yeah, we're actually going to. Nyinyi kaeni hapa mshike lines, shika lines hapa. Good. Mbona unabanga kunyasa? Because life is short. You follow. Mbona? Can't explain. It's a long story. Tapigana. I'll fight you back. Wanda uko. Cut. Kama ni kupigana Vinny Baite, unapigana. You just hold the guy and beat. Ni nini wewe siweke sura vizuri? Do you understand? Yes. Fanya kazi bana. Una. Ah, siwezi endelea na hii scene. Nikuja hapa mnipie mara ya kwanza, mnipie mbili mara ya pili tena. Kwani nadhani mimi na mnanipa 1200. Hostie. Kama wacha ikae. Haitaki makasiriko. Kamba, kamba. Nipe kwa makofi 1200. Wewe unaweza Oh. Unataka kwenda? Nani atafanya hiyo role? Mimi niko naona naweza ifanya. Lakini mniongeze pesa. Uongezwe pesa? Ni mshahara ya watu wawili at the same time. That is practically impossible. Kama naweza jipiga makofi, sina shida. Ah, unaweza jipiga makofi. Hata naweza fanya role zote mbili, line zake na zangu. Actually, I have an idea. Yes. Hii fight scene lazima ifanye. Eh. Lazima ifanywe. Lakini mimi ndo napigana tu bado. Sikiza. These two girls, kujeni my beautiful ladies, kujeni. Hawa ndo watakupiga. So I want you to do this, eh? Wananipiga ama nawapiga? Wanakupiga kofi. Yes, so action. Tutoe kujeni hapa, kujeni hapa. Haya, position yourselves hapo. Mko sawa hapo? Ni kupiga tu kofi tu peke yake. Kofi tu, hiyo tu ndio nataka. Acha ikae, hata mimi sitaki. Ikae. Mimi kafanyeni movie yenu na mtakuwa successful. Hii movie hata iwezi ona Netflix. Labda mweke kwa local TV station na mtalipwa. Natutumia vibaya hapa. Mjue ku respect wasanii. Unaona sasa hivi hii ni shoot gani sana? Nilikuwa na kinipigwa na wasichana juu ya movie. I got tired serious artist. Kwendeni huko. Ta channel yenu itapata subscribers. Stories za jaba Vinny Baite, mitandao ni kote Vinny Baite. Kwa machocha Vinny Baite, stories za kishua Vinny Baite. Kwenye content vile anatesa, kwenye video tena stories inaweza. Ni mcheshi yeye anachekesha, ukikaa vibaya yeye atakuteka.